Kenyan gospel na DJ Samuel Moraya anayejulikana kama DJ Mo amefungua moyo wake on his love story na gospel musician na mchungaji Linet Munyali aka Size 8. Kwenye interview na Ogo Obina, DJ Mo called being a struggling DJ living in Githurai. Alidokeza walipatana Size 8 on various events na hakuwa imu approach due to his lowly status na high value sitters that were after Size 8. DJ Mo alidokeza ndoto yake ilitimia baada kuwa in a certain event. Pale ambapo rafiki Antoine Bill to keep the secret, akafanya ndoto yake ya Queen Size 8 kutimia. Though the encounter was abrupt and embarrassing, ilifanya hawa wili kupata gumzo. As time passed by, they began to communicate more and spend time together. Kabla Size 8 haja convert to Christianity, DJ Mo alitembelea wazazi wake na alikuwa na takriban ya laki moja hamsini for a dowry, but kukusanya hizi hela ilikuwa mlima. He visited her family and asked for her in marriage, na aliweza kumiminia mamake Size 8 ambaye ni maremu kufanya Size 8 kuwa mke wake na kampa shukrani tele. DJ Mo aliweza clarify kwamba he 150k ambaye aliweza kulipa ilikuwa initial payment as per Kikuyu traditions custom, na kusema he has contributed more than that. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.